Hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki. Sehemu pekee ambayo tunakujuza zile stories zilizo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe cha kufanya tu subscribe ili uwe kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Mr. Melanin Boy anyimwa visa apewa rafiki yake DJ Fernando. Hii ndio story inayotufungulia uwanja wa mtiririko wa habari za kipindi pendwa kabisa Kali za Wiki. Kwa mujibu wa cover ya show iliyotolewa, inaonyesha kuwa kundi maarufu kutoka Burundi, We Love Music, ingesafiri kwenda nchini Ubelgiji kwa ajili ya tamasha lao litakalofanyika Mei 11 mwaka huu. Ila cha ajabu ni kuwa aliyependekezwa kwenda ni mmoja tu, na wakati kundi ni la watu wawili. Sasa kupitia mtandao wake wa Melanin Boy aliandika haya yafuatayo: nachukua fursa hii kuwatangazia mashabiki wangu kwamba sitokuwepo kwenye tamasha la Ubelgiji kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini nachowaomba mashabiki zangu wote ambao wapo barani Ulaya kuonyesha support kwa mwanakundi mwenzangu DJ Fernando. Haya ni maneno ambayo namnukuu Melanin Boy kutoka katika kundi la We Love Music. So hii iliwachanganya wengi sana. Sasa hapa kuna wenye wanasema kuwa DJ Fernando kwa sasa amekuwa mkubwa kwa sababu ana hit sana kuliko Mwamba baada ya wimbo wake Belisima kuhit sana na kule YouTube kutazama na watu zaidi ya milioni 4 ndani ya miezi 4 pekee. Wengine wanasema kuwa sio haki, walioalikwa ni kundi wala sio mtu mmoja. Bora tu wangemuita mmoja, hapana kundi. Ikumbuke kuwa sababu kuu ni kukosa visa, yani ruhusa ya kuingia nchini humo, yani ubalozi wa Belgiji uliruhusu visa moja tu ndio itolewe. Sasa waandaji wa tamasha wakaona isiwe mbaya, wakamuondoa Mwamba na story ikawa imeishia hapo. Vipi sasa mdau wetu, wewe hili unalionaje? Weka comment hapo chini ili twende sambamba. Up the next story. Ikiwa wengine wanasafiri kutoka Afrika kwenda barani Ulaya, yeye Big Farias anasafiri kutoka Ulaya kuja Afrika kwa ajili ya tamasha lake pale Gera Plaza katika baa moja maarufu kaskazini mwa jiji la Bujumbura, mtaa wa Kamenge. Mbali na watu kusema maneno mengi kuwa Mwamba anazingua, maana kwa jina lake kubwa sio mtu tena wa kupiga shows kwenye baa, ila wengine wanasema maokoto ndio muhimu sana. Hata hivyo, Big Fizzo alikuwa nchini Italy, na alipowasili katika uwanja wa ndege Melkiondo Dai jijini Bujumbura, alipokelewa na kundi la waandishi wa habari wengi tu na watu wengine ambao ni mashabiki wa muziki wake. Tuelekee kwenye story nyingine. MB Data, nguvu, uvumilivu, ustamilifu ndio vinamfanya kurudi kwenye game ya Buja Flavor. Nyota wa Burundi MB Data anaelekea kupokea Silver Award kutoka YouTube kwa kufikisha zofasi zaidi ya 100,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Ni tunzo inayoitwa Silver Creator Award ambayo inatolewa na YouTube kwa watu ambao wanaposti maudhui mbalimbali kwenye mtandao huu wa YouTube ambao walifikisha idadi ya zaidi ya wafuasi 100,000. Akaunti ya MB Data ilifikia takwimu hii siku chache baada ya kupata akaunti yake ya zamani ya YouTube kwa muda mrefu kutokana na kutokuelewana kwa yeye na wasimamizi wa kazi zake za zamani, yani management yake ya zamani. MB Data kwa sasa anarudi pole pole kwenye game baada ya kukaa kimya muda mrefu. Wakati huo huo, kwa mujibu wa vyombo vya habari duniani, vinaeleza kuwa account ya YouTube yenye subscribers kuanzia 100,000 inaweza kupata wastani kati ya dola 500 mpaka 1000 kwa wiki, na kati ya dola 2000 mpaka 4000 kwa mwezi, ikiwa mtumiaji wa maudhui hayo anatumia mtandao huo vizuri, pamoja na kupitia matangazo, rufaa na zaidi kwa kufanya kazi kwa bidii. Welcome again kwenye game MB Data. Industry ya Buja Flavor ilikuwa imekumiss kinoma noma. Wapokea tuzo kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers 100,000 kwenye mtandao wao wa YouTube. Kundi maarufu nchini Burundi na duniani kwa sasa ni kundi lenye dancers 15, Kayanza Kids Africana. Ni kikundi cha wacheza dance walioko mkoani Kayanza. Lilianzishwa mnamo mwaka 2020. Kikundi hiki maarufu cha dance ambacho kinakuza na kusaidia uwezo wa watoto yatima, watoto wa mtaani na wengine kutoka katika familia zilizo katika mazingira magumu, kilitunukiwa tuzo yao ya Silver Creator Awards kutoka katika kampuni kubwa duniani ya kusambaza maudhui mbalimbali YouTube mnamo Mei 1 mwaka huu 2024, baada ya kuwa na wafuasi 100,000 kwenye akaunti yao ya YouTube. Tulianza kazi hii mwaka 2020 katikati ya COVID-19. Sisi ni kikundi cha watoto walio katika mazingira magumu, yatima na wengine barabarani. Sisi hutumia talanta zetu kupima bahati zetu. Tunajishughulisha ili tujue ni wapi pa kununua
vifaa vya shule na kujaribu kujiendeleza. Leo ujuzi wetu umesonga sana tangu kuanzishwa kwetu. Tumewekeza katika baadhi ya miradi yetu na ubunifu ili kutia nguvu jukwaa letu la YouTube, na juhudi zetu zimetuonyesha matokeo chanya na ya kutia moyo. Tunajivunia na kushukuru wafuasi wetu, anasema CEO wa Kayanza Kids Africana, Magneto Bizimana aka Lil Man. Ni wajuze tu ya kwamba tangu walipopata Silver Awards yao, idadi ya subscribers kwenye wao ya YouTube iliongezeka mara 4 ya ile ya kwanza. Kwa sasa wana wafuasi zaidi ya 400,000, huku CEO wa Kayanza Kids Africana anaonyesha zaidi malengo ya mbali sana. Mnukuu, matamanio yetu ni kufikisha subscribers 1,000,000 kwa hatua inayofuata ya mabadiliko ya kikundi chetu. Yes, hiki ni kikundi ambacho kwa sasa kina wafuasi wengi sana kati ya wale ambao tunawaita wa influencer wa hapa nchini Burundi, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram wanazidi kupenya sana hawa watu. Kayanza Kids Africana, big up sana. Story nyingine ambayo tunaelekea kuwajuza ni hii hapa. Pengine Drama T anaelekea kuitawala tena industry ya muziki wa Buja Flavor. Hii sio ya kupingika. So baada ya kutokusikika sana siku hizi, ambapo alionekana kuwa kwenye beef kali na mkubwa wake kwenye game B-Face, mkali wa hit ya madamu Drama T arudi tena kwa speed ya 4G. Sasa ukiingia YouTube utakutana na ngoma inayoitwa Kosho. Ngoma fulani hivi amazing sana, ndani ya siku 10 tayari tu imeshatazamwa na watazamaji zaidi ya 500,000. Sasa sijui kama ataizima belisima ya kwake DJ Fernando au itakuweji, guys, maana Buja Flavor imekuwa ya moto sana, haipoi wala haiboi. Story ya mwisho ni hii hapa. Sijui kama ni mimi mwenyewe ndio najiuliza swali hili. Hivi Natasha kwa nini hapoi shows Burundi? Wai kwenye shows za wasanii wakubwa haonekani wala hajawahi kushiriki zaidi ya miaka 10. Sasa kwenye shows ambazo ameshirikishwa na wasanii wengine wakubwa na kulipa pesa kama wengine wasanii, hii hutokana na nini hasa? Kuna baadhi wanasema ni kutokana na jinsi mwanamama huyu huwa anaomba pesa nyingi waandaaji wa matamasha hapa Burundi, kwa sababu mwenyewe ana mkwanja mrefu. Sasa ukimuhitaji kwenye show yako lazima uwe umejipanga kisawasawa na maokote ya kutosha. Wengine wanasema ni kwa sababu hajui kuimba, ana force sana, maana ngoma zake zinatumiwa gharama nyingi kushutiwa ila haziwavutii wapenzi wa muziki, ndio maana haitu kwenye shows za wasanii wakali. Wengine wanasema ni bifu tu, maana Natasha anaga mambo ya makundi makundi, yeye yupo peke yake na mambo yake, hanaga usta wa kwenda bar kula bata na kunywa na watu wengine au kulewa kwenye mabaa tofauti, wala hana hali mambo ya kutembeleana au kuwa na kiurafiki cha ukaribu sana na wasanii wa hapa nchini Burundi. Sasa hivi sasa wenzake ndio wanamtenga, na wakimtenga tayari wanamtenga hata kwenye shows ambazo watashirikishwa. So hizi ndio sababu kuu ambazo Natasha haonekani kwenye shows. So vipi wewe, unaona sababu ni ipi inayofanya Natasha kutokuwepo kwenye show za hapa nchini Burundi? Na kama unazo zingine, weka hapo chini kwenye comment section ili tuende sawa sawa. So hii ilikuwa ni Kali za Wiki, na ndio sehemu ambayo pekee utapata stories zote zilizo trendy hapa nchini Burundi kinoma noma. Ni wajua tu ya kwamba kuanzia sasa tutakuwa tunafanya vipengele mbalimbali, kwa mfano Kali za Wiki zilizo trendy hapa nchini Burundi pekee, Kali za Wiki zilizo trendy East Africa pekee, lakini pia Kali za Wiki zilizo trend dunia nzima kwa ujumla. So kwa ni vipengele tofauti, kanasi ili uwe kwanza kupata video zetu kiurahisi. Wewe cha kufanya tu subscribe ili uwe kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Kwa majina naitwa Idrisa Bey. Chao chao.